ladies and gentlemen, put your hands together for Checker 2, Checker 2. Kwa sababu wa watu wana influence kwa watoto zao. Kwa hiyo inabidi ujue baba mkwe wako ni nani? Ni mtu wa aina gani? Dada. Hichi kitu kilimfanya Yesu akaishi miaka yote duniani bila kuoa. Ilikuwa ngumu sana kupata mke. Dada, nikukumbushe kitu. Ukiolewa na Yesu, manake baba mkwe wako ni Mungu. Na imagine unaenda kutambulishwa kwa baba mkwe. Baba mkwe anaishi mbinguni. Manake ni lazima ufe. Swali inakuja hapa, unaamka kwenda mbinguni? Watu wanawakimbia sana baba mkwe wao na mama mkwe zao. Baba mkwe wako ni Mungu, namkimbiaje? Anakuona kila kona. Ukifanya madhambi maovu, unaenda kuomba msamaha kwa Mungu. Manake Mungu anajua makoko yako yote. Leo hii wewe umepelekwa pale, anakwambia mwanangu, anamwambia Yesu, hakufai mtu huyu. Jana kadaka, juzi kadaka, na hata kwako amekuja kudaka. Najua kuna watu hapa wanafikiria kama mamangu nilimwambia hiyo, akaniambia mwanangu, kuna moto. Anyway, tunamtania Mungu ya. Ni utani tu. Ni utani jamani, utani. Kila mtu anapenda kwenda mbinguni hapo. Lakini anyway, hebu tuwatanie ndugu zetu wachaka basi. Nisi naona Mungu, tutatania wachaka. By the way, nimezungumza baadhi ya mambo. Tulikuwa tunaenda ukweli kwenye kikao cha mahali. Kwa hiyo tumeita huko Moshi. Tukaita huko. Msistuke. Wachaga wameelishia Moshi Kimara. So tumefika mpaka pale. Uwezi kwenda ukweli na njaa 100%. Unapunguza njaa usile sana. So tumefika pale kwa mangi mmoja tupate walau chakula. Nikakumbuka kitu. Wachaga hawaruhusu wewe ipotee hata shilingi moja. Akifungua banda la chipsi, ujue mayai ata supply yeye, ndizi ataleta yeye, kuku ataleta yeye. Tumefika pale tukamwambia mangi mmoja, tukamwambia bwana, tunaomba chipsi mayai. Fasta tuna haraka. Tumekaa kama nusu saa chakula akiji, tukamwambia mangi, vipi siku hizi umpendi hela? Akakwambia yaani chipsi tayari, lakini bado tutasubiria mayai. Kwambia bwana, isiwe shida bwana, kama namna gani, leta hivyo hivyo, asitoke sana. Tukamwambia yaani sio kwamba tayari hapo, yaani hapo jikoni. Sasa hivi ni saa 11:30, nasubiri mpaka saa 11:40 hapo kuku aanze kutaga. Kwambia bwana, vipi jama, yeisha hapo. Tumefika mpaka kule sasa kwenye kikao cha mahali, tumemkuta sasa anayesimamia zoezi ni yako, amekaa na mke wake pale. Kwambia bila kupoteza muda wako basi, tunataka tujue mahali ni shingapi. Kiamumbi Yesu na magia. Awalio. Nyinyi ndio mmekuja kuoa? Tukwambia ndio sisi. Mahali ni kama milioni 4. Tukwambia bwana, hebu tupunguzie bwana. Hatuna hiyo hela. Ndio nataka mke, hakuna hela ndugu yangu. Tukwambia bwana, hebu tusaidie. Anambia, "Okay, nyinyi ndio niambia hapo."
kwambia hapa tuna kama milioni 2. Milioni 2 na mtu namna hii. Kwambia tusaidie. Hata ni wengi wapi? Kwa nini milioni 2? Ongeza laki 5, laki 5. Nakupa dada yake. Unaona huyu mtu ana mambo gani? Tukwambia hapo. Hapo sisi wa wali. Tunaomba utuelewe. Sasa unapoa tamke kutokana na hilo ulionayo. Kwa lakini ndio umesema ni shilingi hapo. Kwambia ni milioni 2. Ah. Sasa ili mimi nilizike na wewe nilizike biashara hizi zao. Leta hiyo milioni 2. Nakupa mke wangu. Unajua tumetoka pale najiuliza au huyo wangu ambaye kwa muuza mitumba. Anabagalia pipi. Wewe ni kazi zina affect watu. Kazi zina affect watu. Leo hiyo unaanza kujiuliza mtu kama Sambaela kazoea kusoma habari anamwapproach mwanamke. Unaweza kujiuliza atafanya kitu gani? Sasa kafika tu pale. Uhali gani mpenzi mtarajiwa? Yafuatayo ni maombi yangu kwako na kwanza mtaasari wake. Anaanza pale. Umbo. Una umbo namba nani? Una tumbo dogo na hizo tumbo wako upitishi miogo. Anaendelea. Hipsi. Hipsi kama zote. Anashuka hadi kwenye miguu. Miguu. Una miguu ya bia na wala sio miguu baja. Aishi hapo. Tupate habari kamili. Yapata miezi mitatu nimekuwa nikiteseka na hili pesa maridhawa. Nimetuma maripota lakini hawakuwa na majibu chanya. Ni huzuni nikipata kizungumkuti. Swali, je, unanifikiria? Au je, unitaki? Dada anamwambia kama alivyokuambia maripota. Sikutaki. Kumlazi. Nimesema sikutaki. Asante kwa kuwa na mimi na alamsiki. Unajua wanawake kama una maneno mazuri huwezi kuwapata. Let me tell you. Wanawake wanaamini maneno yana nguvu kiasi kwamba, yaani mwanamke anaamini maneno kwa maneno tu anaweza kukuvunja mikono, anaweza kukuvua nguo, kukutoa jasho, ikiwezekana anaweza hata kukutoa roho kwa maneno tu. Kabisa, tumekaa na anti yangu mmoja, akawa anapita teja mmoja na mwita aje achukue fuko la uchafu akatupe. Anti yangu akanambia, "Wewe, unafikiri atakuja wewe? Anapogopa hapa kama kituo cha polisi." Nikamwambia, "Fanya nini? Jana nilitaka kuiba sufuria zangu. Nilichomfanya? Nimemvunyisha jasho, nimemtikisa, jasho linatiririka hivi harufu yote ilikata. Kaondoka hapa nusura ajikwa yavunjike." Nikamuuliza, "Anti, kwani umemfanya nini?" "Nimemchamba." Alafu, one thing, kitu asichojua ni kwamba mateja wanachukulia vitu hizi kuliko kawaida. Teja anaweza kawa anaelezea tukio kubwa kwa urahisi mno. Yaani teja anakusimulia mtu aliyepigwa, akapasuka, anavuja damu. Kirahisi tutasikia. Nini kimetokea kule? Jamaa amefanya nini? Ah, sema nini uona? Jamaa amempapasa kishenzi. Jamaa sailifaa na jopu dansi nini ile nini. Watu wakasambaa dakika sifuri nini wamemmake up. Hadi huyu mtu anaogopa kuchamba, mtu kama huyu unamtishia kuchamba. So akaja mpaka teja amefika mpaka pale akamwomba tu msamaha, "Sister, samehe bwana, mimi leo si tena bwana." Okay. Nikamwambia, "Sikia, nikwambie. Chukua uchafu katupe mbele huko mwanangu. Wewe unaelekea hivi." Kaambia, "Haina noma mwanangu, baridi." Kabeba mzigo, tunamwona kafika pale, kaweka pale. "Washikaje, hebu niangalizie nilizaga mwanangu, na rudi sasa." Kapita mazima.
Kesho anarudi anataka hela tena. Leo una mzigo mwingine mwanangu. Nikamwambia bana wewe ni Yesu. Jana na kwa mzigo unaacha pale tusijua. Ah mani. Mbona nimetupa mbele huko mwanangu? Nimeenda mbele nikatupa fulani mwanangu. Mbona tumeona mzigo pale? Asema nini mwanangu, utakuwa upepo unasukuma. Mani. Utakuwa upepo unasukuma umerudi nyumbani. Yaani unyorudisha nyumbani utakuwa upepo mwanangu. Si unajua mtu kwao. Imagine. Mtu kama huyu yeye anatishia kwa maneno. Yaani ni vile tu wanawake wanapenda kuwa recognized, eh? Waonekana wao na nguvu. In fact, wanawake wanapenda kuwa recognized kiasi kwamba ndio maana unasikia kuna motherland, mother tongue, mother nation. Kila kitu ni mama. Alafu wanaume maskini kina baba, tunakuja kutambika kwenye vitu vya ajabu ajabu tu. Utasikia tu msondo ngoma. Baba ya muziki. Hadi unajiuliza jamani, mbona wanafanya hivi? In fact, Waingereza hadi nchi wameipa jinsia ya kike. Anakwambia Tanganyika got her independence 1961. So does it mean Tanganyika is also an independent woman? Lakini kitu hicho notice ni kwamba hata tabia za wanawake pia unaweza ukazielezea kulingana na uhalisia wa nchi. Kuna wanawake wengine ni kama Dubai. Kila mmoja anatamani kweli, lakini una hela. Kuna wanawake ni kama Somalia. Ni wazuri wanavutia, lakini wanajia mda wote. Uko wapi? Jona Kiepe. Kwa Misi Makange. Kwa Mitamu. Kuna wanawake ni kama Tanzania. Ukiwa nao, amani, hakuna matata. Lakini misaada imezidi. Ni kizinga mda wote. Na, kuna wanawake ni kama Marekani. Ni ngumu kuingia. Visa. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Kipato chako ni shilingi ngapi? Utatoka muda gani? Una magonjwa yoyote? Sasa kuna wanawake ni kama Kenya. Pumzi ya kutosha. Wazee wanachakachaka marathon. Baada kama una pumzi kijiko. Haiti Uber wala bodaboda. Anakuja na pesa. Hapo utasikia amenishishia mbali. Na. Kuna wanawake wengine ni kama Uganda. Ana bwana wake huyo anapigana kila siku dikteta na waachana. Amemwangania tu umpindu huyo bwana. Musele. Kwa kama wewe mwanamke una Museveni wako, tunakukumbusha tu mng'ang'anie. Na kama wewe mwanaume ndo Museveni, kuwa makini. Kuna kina Bobi Wine. Asante sana. Coming up after the break. Ukiona uko kwenye mahusiano na mpenzi wako msichana, anakufumania kila siku, anakufumania hakuwachi. Amekuganda kama ruba. Yuko na wewe, sambamba, anashauriwa na marafiki zake, hataki kukuwachi. Ujue hiyo ni movie. Hiyo naitwa No Retreat, No Surrender. Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.